Gorio, ni adine kwenye kibriti hapo hivyo brother. Kibriti? Yeah, chukua tu pale, anataka kwenda kuoga. Wapi hapa? Chukua hapo juu. Hey, mwanze tax man. Na bro, hii ni nini unataka kwenda na? Hii ni festival. Unaona festival? Eh. Mwanaume? Eh. Aya aya, mimi ngoja jinanyanga aumie hivi bro. Ah. Ai, festival. Kwa nini festival iko na nini? Bora ni bem bro. Ah, nikuletea nini ya kujisugua bro? Wewe ndio unajisugua ni gani? Nikuletea bro. Unaona hii? Eh. Mwosho moja bro. Eh. Mbona mbona na gunia? Inatoa uchafu yote bro. Hii. Eh. Inatoa uchafu kabisa. Ajipesta wewe. Kwa mpigo. Eh. Hey.